Mchungaji Mary kutoka Kuluiji, mchungaji Walalaze kutoka Magamba. Mheshimiwa mkuu wetu wa kanisa, sasa unaingia jimbo la kusini la dayosisi yetu. Huko ulikuwa jimbo la tambarare, sasa unaingia jimbo la kusini ambalo ndio lenye ofisi kuu na kathedro yetu, na mkuu wa jimbo yuko hapa. Sasa tukisema yale ya Malango ndio watashindana na mkuu wa jimbo la lakini hili ndio jimbo sasa lenye ofisi kuu ya ikulu. Na hali ya hewa tofauti. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Basi baba askofu, tunashukuru sana kwa mapokezi haya na mkuu wa jimbo pamoja na wanajimbo la kusini wote. Asanteni sana. Sasa basi twendeni, maana yake najua kuna kupanda hapa. Mungu abariki, tutakutana huko juu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kutembea kidogo basi naomba tuketi. Sana kwaya kutoka Pamwenda, nafasi hii karibishe kwa jimbo. Asante mchungaji Shamweta, asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hebu natumshangilie Mungu basi nione kwa furaha. Baba askofu wa dayosisi yetu hii ya Kaskazini Mashariki, mbele yako, mbele ya kuwa kanisa, niwatambulishe washirika wangu wa Son ili wamuone baba kwa kumshangilia tu kwa mikono, wamuone baba, halafu mambo mengine nitarudisha kwa katibu wetu mkuu ili protocol iendelee kuzingatiwa. Baba mkuu wa kanisa, uliingia kule langoni, uliingia vizuri kule na ukasema kweli jimbo la tambarale ni lango. Lakini sasa mzee umeingia ikulu. Kwa sababu jimbo hili ndio limeibeba ofisi kuu. Hili jimbo ndio limebeba ofisi kuu. Sasa kama huko kwingine utaingia vyumbani wapi, lakini sasa hapo umeingia mahali penyewe. Hebu tushangilie watu wa Sana. Karibu sana kwetu, karibu sana kwetu. Sitaki kuongea maneno mengi, lakini na huyu wa kuongea ongea kidogo. Nadhani mkuu wa kanisa aliyefika hapa kwetu, sio hata kama yuko hai amekufa zaidi ya miaka 40 iliyopita, mzee anaitwa Mushemba. Sio hata kama wengine wanamjua. Sisi tulikuwa bado hatujazaliwa. Mnamjua huyo Mushemba nyinyi? Kipindi hicho
askofu wetu walikuwa ni mzee wetu mstaafu mzee Jali. Mimi nikuwa mtoto bado na nyonya, lakini nakumbuka nilimuona. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ni mara ya kwanza kabisa kwa mkuu wa kanisa kuikanyaga hii ardhi yetu. Akiikanyaga vizuri kiziara. Karibu sana kwetu hapa Jimbo la Kusini, lakini karibu pia katika senta ya Jimbo hili la Kusini. Naomba washirika mliopo hapa pamoja na kwaya zetu mnyoshe mikono juu. Asante. Niombe wazee wa kanisa kipekee, wazee wa kanisa tu mfanye kusimama nyie wazee wa kanisa. Asante. Niombe sasa wainjilisti tafadhali, wainjilisti mliopo. Asante mashemasi, wachungaji wa Jimbo la Kusini kwa umoja wenu. Hawa ndio wachungaji ambao wanaliweka Jimbo la Kusini. Tutakapokusomea risala ya kukukaribisha tu, haina mchango baba, ya kukukaribisha tu, utaona mambo yanavyokwenda. Ila nitakuomba mwishoni kabisa nitakuingiza kuna eneo fulani utaliona. Historia fupi tu ya hili kanisa ni kwamba lilijengwa na mtu mmoja tu anaitwa mzee Kika ambaye sasa ni marehemu, lakini sisi wasoni hatuna mchango wote, yule mzee alitujengea akatupa. Sasa tumejiongeza kwa namna fulani. Kwa hiyo sasa nataka upaone tu, sisi utupe tu sala. Tupa tu sala sisi, inatutosha. Niombe tafadhali moja kwa moja niweze kumkaribisha baba askofu Mbilu ili aweze kuwakaribisha rasmi wageni wetu katika jimbo letu la Kusini na kipekee usharika huu wa Soni. Karibu sana baba askofu. Bwana asifiwe. Amen. Bwana apewe sifa. Amen. Hakika ni siku ya furaha kubwa sisi wa jimbo la Kusini katika dasi yetu ya Kaskazini Mashariki kuwepo mahali hapa siku ya leo na mgeni wetu. Mheshimiwa mkuu wetu wa kanisa, sisi tuna furaha kubwa kwamba Mungu amekujalia safari njema kutoka kule Arusha, makao makuu ya kanisa letu, na hatimaye kufika katika dasi hii. Na sasa uko katika jimbo la Kusini. Hapa ni makao makuu ya jimbo kwenye usharika huu wa Soni, miongoni mwa sharika kubwa za dasi yetu, na ni usharika wenye fahari kubwa kama mkuu wa jimbo alivyosema. Hapa sasa unaingia ikulu ya dasi yetu, na mimi nilipata kipa imara kwenye viwanja hivi vya usharika huu. Kwa hiyo najivunia kuwepo mahali hapa siku ya leo pia na washarika. Bwana asifiwe sana. Kwa kuwa kwenye ziara yako mkuu wa kanisa, tutakuwa na mengi sana ya kukushirikisha, lakini watambulishe kwa kifupi wale uliofuatana nao kwamba mkuu wetu wa kanisa amefuatana na mchungaji Anicet Maganya ambaye ni mratibu wa protokali katika ofisi ya mkuu wa kanisa. Naomba asimame pale alipo. Lakini kwa kanisa pia ameambatana na sekretari wake mama mchungaji Kola kutoka pale Moshi. Karibu tafadhali, na wewe mama usalimie. Asante sana. Sasa niombe washarika mtasimama, wakina mama na zile kanga zenu na tarumbeta na ngoma, na sisi sote ninapomsogeza mbele yenu sasa mkuu wetu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania ambaye pia ni mwenyekiti wa CCT, baba askofu Dr. Frederick Onaeli Shaw. Nikuombe baba sasa usimame mahali hapa, na mama niombe sasa usimame. Bwana asifiwe. Amen.
Bwana apewe sifa sana. Labda nianze kumkaribisha mama tu ili msikie sauti yake, na baadaye ndipo nitakukaribisha baba mkuu wa kanisa wasalimu wa sharika hawa. Karibu mama tafadhali. Akina mama hoye. Hoye. Kina baba, Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru sana kwa mapokezi mazuri. Tunafurahi kuwa na nyie wiki moja hapa. Mungu aendelee kutubariki katika kuifanya kazi yake kwa pamoja. Asanteni. Bwana asifiwe. Naomba tumshangilie mama yetu kwa makofi na vigelegele vingi. Sasa baba mkuu wa kanisa, katika dakika hizi nikukaribishe ili uweze kuwasalimia washirika hawa wa jimbo la Kusini, na kipekee katika ushirika wetu huu ambapo naingia katika jimbo letu hili la Kusini. Karibu sana baba mkuu wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Amani ya Kristo iwe nanyi. Baba askofu wa dayosisi hii ya Kaskazini Mashariki, Dean wa dayosisi, baba yetu askofu mstaafu baba Jali, wakuu wa majimbo, katibu mkuu, wachungaji, mashemasi, wainjilisti, viongozi wote wa dayosisi katika halmashauri kuu, lakini kipekee washirika wa jimbo hili la Kusini ambao umetupokea, ninawasalimu wote katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen. Ninayo furaha kubwa sana na shukrani kwa Mungu ambaye imempendeza leo hii tuweze kufika katika dayosisi hii na kipekee katika jimbo hili ambalo nimeambiwa ni jimbo la Ikulu. Ninawashukuru sana kwa mapokezi mazuri sana ambayo mmetupa. Tumetokea lile jimbo la Tambarare na wao walitupokea vizuri kabisa. Alafu mimi nikafikiri sasa ni kwenda tu moja kwa moja Lushoto. Kumbe hapa katikati kumbe wapo tena ninyi, mmekuwepo ili muweze kutupokea. Asanteni sana, nasema Mungu awabariki. Sasa baba askofu, labda sija kuambia, hebu simameni ninyi wanaume wawili hapa. Sasa huyu wa langoni na huyu wa Ikulu, hawa wote hawa wawili ni wanafunzi wangu kule Mwika. Mimi niliwafundisha na ninafurahi sana kuona wanaendelea na utumishi vizuri, na tena eti ni wakuu wa majimbo. Asanteni vijana wangu. Asanteni, hamjaniangusha. Mungu awabariki. Baskofu na ndugu zangu wote, sisi tunaleta salamu nyingi sana kutoka katika ofisi kuu ya kanisa kule Arusha, na kutoka pia ofisi ya dayosisi kule Moshi. Tuliwaaga tukawaambia tunaenda kuwasalimu ndugu zetu wa dayosisi ya Kaskazini Mashariki, na wao wakatuambia, baba askofu, mkifika tupelekee salamu zetu nyingi sana. Kwa hiyo tunaleta salamu nyingi sana kutoka kule Arusha na kutoka kule Moshi. Baba askofu, nina furaha nyingi sana kwa kwamba Mungu ametupa nafasi hii ya kuweza kuwatembelea katika dayosisi hii. Ninyi wenyewe mnajua pale ambapo tulipitia, na kila mtu akawa na mahangaiko moyoni, lakini angalia jinsi ambavyo Bwana amefanya. Leo tunapokeana, tunafurahiana katika utulivu kabisa, na tunamtukuza Bwana Yesu kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, mimi sitakuwa na maneno mengi, bali ninapenda kuwapongeza kwa jinsi mnavyoendelea katika kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Jinsi mnavyoendelea katika umoja na ushirikiano kama kanisa la Bwana, lakini pia kama wanadayosisi wa dayosisi hii. Na hiki ndugu zangu, haya mambo haya mawili ndio tulioitiwa. Kwanza kumwamini Yesu Kristo, na pili kukaa katika umoja na katika ushirika, na tatu katika kumshuhudia.
ndio mambo ambayo tumeitwa kuyafanya, na ninashukuru kwamba dayosisi hii mnaendelea kuyafanya hayo. Mungu awabariki sana. Ni nini siri ya kuzaa matunda? Matunda ambayo Mungu anayakubali. Kwa Mkristo mmoja mmoja, kwa usharika, kwa dayosisi, hata kwa kanisa. Siri ni moja tu, ndugu zangu. Na ni maneno ya Yesu mwenyewe. Yesu alisema katika Yohana 15, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Na mkikaa ndani yangu, na mimi nikikaa ndani yenu, basi mtazaa sana. Mtazaa matunda mengi sana. Yamkini kuna nyakati tunaweza kudanganyika, tukajiona kwamba tunaweza tukafanya sisi wenyewe. Kiburi cha kibinadamu kikatujia. Tukaona ni sisi wenyewe tumeweza kufanya. Maana yake tunataka tukae nje ya Yesu. Tumwambie Yesu, weka pembeni. Sisi tunayaweza wenyewe. Lakini mwisho wake unakuja kujikuta hamzai matunda yoyote. Mnatumia nguvu nyingi sana, muda mwingi sana, lakini hamuoni baraka katika ule utumishi wenu. Hamuoni matunda katika utumishi wenu. Lakini mkitafakari na kurudi ndani ya Yesu kweli kweli na kukaa ndani yake, hakika kila hatua mnayopiga mnajiona tu mnabarikiwa. Na Mungu anaongeza, Mungu anabariki, mnaona kazi ya Mungu inaendelea mbele, na ninyi wenyewe wa Kristo mmoja mmoja mnabarikiwa, wachungaji mnabarikiwa, na kunakuwa na furaha katika kanisa la Bwana. Na ndicho ambacho nimekiona katika siku hii ya leo. Ndugu zangu, niseme tu kwa kifupi, asanteni kwa jinsi mnavyoendelea, na niwaombe sana sana, endeleeni kukaa ndani ya Yesu. Na tutembee pamoja kama kanisa moja, tukiwa ndani ya Yesu. Mungu awabariki sana, na asanteni sana kwa kutukaribisha na kutupokea. Asanteni sana. Asante sana baba mkuu wa kanisa kwa salamu hizo na maneno hayo makubwa kwamba tuendelee kubaki ndani ya Yesu. Bwana asifiwe sana. Wow.
sasa tunapokaribia kufikia mwisho, tutakuomba baba mkuu wa kanisa utatufanyia maombi na kutupa baraka mahali hapa ili tuweze kuendelea kuelekea kule Ushoto. Mungu awabariki sana mkuu wa jimbo na wachungaji kutoka sharika zetu zote za jimbo la Kusini na vituo, na washarika wote kwa jinsi mlivyojitoa. Mungu aendelee kuwabariki sana wakati wote. Na sasa tunapoimba fungu moja, wimbo wa 69, wito waja kwa nchi zote, tutakuomba baba mkuu wa kanisa utatufanyia maombi mahali hapa na kutupa baraka. Karibu sana. Wito, naomba tusimame. Nchi zote. Asitutulie tuombe. Mungu mtakatifu, baba yetu wa mbinguni, wewe ndiwe Mungu wetu, wewe ndiwe muumbaji wetu na mpaji wetu. Tunakushukuru baba kwa ajili ya upendo wako kwetu na neema zako. Tunakushukuru ee Mungu kwa ajili ya siku hii ambayo kipekee umefanya ya kukutanisha sisi watoto wako. Asante Mungu kwa ajili ya dayosisi hii ya Kaskazini Mashariki iliyo sehemu ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Tujikushukuru Mungu kwa ajili ya mema mengi ambayo wewe mwenyewe umewatendea kwa mkono wako wenye nguvu. Tazama baba, leo imekupendeza tena tukutane katika hali ya kufurahiana, katika hali ya kukutukuza wewe. Na asante Mungu kwa kuwa wewe umewarejeshea watoto wako amani. Baba, jina lako litukuzwe. Baba, jina lako liimidiwe. Tunakushukuru Mungu kwa mapokezi ambayo watoto wako na ndugu zetu hawa wametupa tangu tumeingia katika dayosisi hii. Tukikuomba ee Mungu, wewe mwenyewe uendelee kuwabariki, uendelee kuwaongoza kwa neno lako ili waweze kudumu ndani ya mwana wako Yesu Kristo, wakimwamini na kumtegemea, wakimtumikia tena kwa furaha. Na katika kufanya hivyo ee Mungu, tunaomba usiwapungukie wala kuwaacha. Ukawabariki kila mmoja kwa kadri ya mahitaji yake. Kwa kuwa wewe Mungu, sisi tu kondoo wa malisho yako. Na wewe Mungu unajua kabisa kile ambacho kila mmoja wetu anahitaji cha kumfaa katika maisha yake. Baba, tunakuomba kwa ajili ya dayosisi nzima, tukiombea uongozi wa dayosisi hii, tukiombea uongozi wa majimbo yote ya dayosisi hii, tukiomba kwa ajili hata ya usharika huu mahali ambapo tumekanyaga Mungu. Hey baba, tunakuomba sana sana, wewe mwenyewe hudumu na watu wako, uendelee kumwaga roho wako mtakatifu ili adumu ndani ya watu wako. Watu wako wakazidi kuona mwanga wa kukufuata wewe na furaha katika Mungu kukuamini wewe. Tunakuomba uwakinge na yale yote mabaya ya yule mwovu, hasa kipindi hiki ambacho kuna pepo nyingi, mafundisho mengi ya kupotosha watu wako. Bwana Yesu, tunakuomba usimamishe kanisa lako. Tunakuomba wasimamishe watu wako. Na Bwana, wewe mwenyewe ukawalinde wakitoka wakiingia wakakuone wewe Yesu. Tunajiweka mikononi mwako hata tunapoondoka mahali hapa, tukijua ya kwamba Bwana, wewe kama ulivyoahidi utaendelea kuwa na watu wako, wale wote wanaokutegemea. Umesema tazama niko nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Ninakuomba Bwana ili likatimie, liendelee kutimia katika dayosisi hii. Tunaomba katika jina lako takatifu, tukiwaacha watoto wako mikononi mwako. Amen.
basi mpokee baraka ya Bwana. Bwana akubariki akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake akufadhili na Bwana akuinulie uso wake akupe amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Mungu awabariki sana na jimbo la Kusini. Asanteni sana.